people, it's another good day that God has given unto us. And yes, of course, I take this precious time to welcome you to Sauti ya Watoto Show. This is the place ambapo tupata tunaangalia the challenges these children go through that most of the parents don't know. And yes, today in our studios tumebarikiwa kuwa na one of the kind person. And before you continue, please follow us on all our social media handles at Heart Media TV and mine at Santalala. Without forgetting, I'm your host, Florence Santalala. And yes, of course, welcome, Mr. Bravo. Thank you. Bravo, a nickname. Yes. My real name is John Murai Mbugua. Wow. Yeah. Tell me, who is Bravo, Bravo? Bravo, as I told you, is a nickname from the scouting program. Scouting. Yes, I'm a scout leader, trained, and yeah, that's part of my interactions with the children through scouting, because I'm trained as a teacher to train the scouts. Yes. I want to know who is Mbogo from. The story will come in patia kabla tukuje. Okay. Mbogwa ni mzaliwa kutoka hapa Kiambu, lakini sehemu inaitwa Ting'ana. Mbogwa huyo ambaye nafikiri jina mzuri ile watasikia sana ni hiyo Bravo. Yeah, Bravo. Huyo Bravo pia amepitia hiyo maisha, sababu maisha ya street imeanza kujulikana hii miaka iliyoisha kadhaa, lakini ya miaka hapo kitambo ya 60s watu hawakujua kama street, walijua parking boy. So I'm part of that now. Yeah, I used to be a parking boy, sababu kulitokea tu baada nimezaliwa, babangu alikuwa mtu ambaye alikuwa freedom fighter. So wakati naenda kuzaliwa, baba alihappen kuwa ameshikwa na zile serikali ya koloni, na mama akawa amepata shida wakati nimezaliwa. Na kwa vile wako wamefuata ile traditional ya kuoana, ikawa ikabidi mama vile anapata shida huko, baada ya miaka tatu na baba bado wako jela, ikabidi sasa mama ambiwe rudi nyumbani. Na siku rudi nyumbani, mandugu ama mangosi walichukua jukumu wa kwenda kumchukua Ting'ana tumushaba. Umeniambia ulikuwa a street boy tangu uzaliwe? Nikiwa na miaka tatu. Miaka tatu. Yeah. When was that? This was 1967. Yes. So umespend how long being a street boy? And why it's so tough up there? How long? Nilikaa kwa street zaidi ya miaka 15. 15 good years. 15 good years. This is a good story, like it's a good topic. If you're watching us from anywhere, tell me where you're watching us today. Interact with us. The topic of today, sorry for not telling you, is all about transformation. He transformed from alikuwa mdogo, from street boy, and now he's a good man, like he's doing great things. So mniambie unatutazama kutoka wapi. Tell me, changia hii topic, tell me something about this topic. Yes, Mr. Bravo. So how was the transformation? Ulitoka aje kuwa street boy mpaka ukafikia mahali uko sahi? Kwanza naweza sema ni Mungu. Yeah. Sababu maisha ya street si maisha ya mchezo. Yeah, kabisa. Kwa sababu kwa street hakuna sheria. So nilitoka kupitia kwa babu wangu. Babu ndio aliona yale maisha napitia, na tayari, sorry to say so, mbuyo mama amesaaga, yale maisha mama wakati huo alikuwa anapitia, ndio babu akachukua jukumu kumwambia anitafute, anichukue, niende nikasome nikiwa naishi na yeye. Na that was 1973. So you ulitoka streets ukaenda for your grandpa. Ukakaa na yeye mpaka ukamaliza high school. Asante. Si kuweza kumaliza high school, lakini nilikaa naye mpaka nikafanya CP, ambaye siku hizi mnaita KCP. KCP. Sasa mimi nifanya CP. Sehemu inaitwa Mteketoni. Babu alihappen kuwa mmoja wa wale nimekuambia freedom fighter. Yep. Na wakati alitoka Kenya, alikuwa ametoroka kwenda Tanzania sababu ya hiyo vita ilikuwa. Sasa ili happen, mama kuenda kumtafuta babu, ndio babu akajua ala, kumbe mtoto msichana wake akona mtoto mdogo,
ambaye nafaa pia kumshughulikia. Sasa wakati Kenyatta ambaye ndio alikuwa first president of Kenya ali wa support wale walikuwa ambao wamebakia, babu alikuwa mmoja wao. Kwa hivyo nilibahatika kuwa ati babu alikuwa mmoja wale aliweza kupewa mashamba sehemu ya Mpeketoni, Lamu. Wow. Na ndio siku hizi mnasikiaga historia ikisemekana first president kuna wakati alienda coast na akawa promise kuwapelekea matingatinga. Mm-hmm. So babu wangu alikuwa mmoja wa hiyo tingatinga kwenda kuwa wakapata mashamba huko. Mm-hmm. Sasa ni huko ndio nilienda nikaanzia kutoka kwa street, ni huko ndio nilienda kuanzia shule. Mm-hmm. Nikasoma mpaka 7 nikaenda form 1 Lamboys. Mm-hmm. Lakini unfortunately babu alipogonjeka zaidi ikawezi rudi kule, akakuja juu ya daktari wa Kenyatta wakasema asirudi kule kuna joto zaidi, na pale pale akaaga dunia. Sasa juu ya hiyo sasa ikabidi tena nirudi kwa street nikiwa sasa teenage, sasa nikiwa najijua. Nirudi kwa sababu kule si kupata urafiki, kwa sababu anko yangu walianza kunionea kengeli naweza grow nianze kudai ile shamba. Yeah. Sasa akaona ani block tu nikiwa mdogo, ndio nikaona ah sipendwi huku. Hata nilifanyia CPE nikiwa naishi kwa wenyewe. Kwa hivyo kuna some challenges ilinishika ile ilifanya nirudi kwa street nikiwa sasa teenager. So you went to the street back again to a teenager. Yeah, nikiwa teenager. Wow, interesting topic. Naangalia comments zenu bado zinaingia. Nitasoma kwa muda usio mrefu lakini bado tuendelee na topic. So Mr. Bravo, you went back again to the street. Yes. Oh. It was interesting because I'm sasa nilikuwa I had a choice now. Yes, now I'm no longer a child. I'm a teenager. Who knows now? At least naweza sikia wasewa kimongo kizungu naisikia, kimonga mambo zingine naisikia. So I had a choice that nikipata mtu ambaye ataniambia atani support nitatoka. Lakini nili struggle nikiwa teenage mpaka 82 wakati serikali ya Moi ilikuwa inataka kugeuzwa. I was still a teenage in the street. I remember that time. Mungu ni wajabu sababu nilipatikana na hiyo story ya watu kumadwa wasee wakipigana wakitaka kugeuza serikali. I was part of that. Wow. That day mimi napenda muziki. Mm-hmm. That day nilikuwa nimelala kwa muziki. So wakati nilisikia kuna fanywa watu wana loot na mimi nilikuwa mmoja wa wale wamekaa kwa street najua how to loot. So I went to the street to at least to change sababu nilikuwa tu natembea na nguo moja. Mm-hmm. Na wasee wanajichukulia na mimi niingie kwa duka pia nijichukulie. So nilipojichukulia ndio natoka kwa duka. Nimevaa track nimeacha zile zangu za street. Yeah. Wakati natoka tu kwa duka ndio risasi ilinipitia kwa kichwa. Sasa wale walikuwa nao wakaniambia ah siku hiyo nilikuwa naitwa Murei. Murei mazao natoka Moshi kwa nywele. Lakini haikunipata hiyo risasi. Na ndio nikasema sitarudi kufanya tena hilo. So nikaanza kuuliza nazaje toka kwa street ndio hiyo kifo isinifuate. Yeah. One day nikiwa na cheza ball mahali panaitwa Kenyatta Hospital. There is a university campus ya health. Nairobi University wanakuwa na faculty ya health. Hapo kwao kuna uwanja wa ball. Sasa nilikuwa naenda kucheza ball pale. Nikicheza ball wasema kisamaliza wanaenda zao na juu kulikuwa na manyasi mahali nilikuwa na base. Nimeunda base yangu hapo. Zamani tulikuwa na zita maskan. So I had a maskan there. Hapo ndio one of the person alikuwa alini approach alikuwa mwanamuziki na sikujua. Akaniambia kila tukienda tunakujaga tukiona ball, tukienda tunakuacha hapa na asubuhi tukikam tunakuona hapa. Nikawa ndio natumwambia sina kwa kuenda. My mom was staying with a Stefan na Stefan ambaye alikuwa na bibi mwingine. So my mom used to tell me wakati bibi huyu atakuja ni make sure sitakula huko. Sasa hiyo ilikuwa inanitia uchungu. Ni lazima nikasakanye mahali pa kukula. Yeah. Sasa hao ndio wanamuziki wakaniambia kama ni hivyo then tuambie what your vision. Nikamwambia mimi ninataka kuwa mwanamuziki nini. Sikujua ni wanamuziki wakati naambia hivyo mimi nilijua tu ni mafanza au kuja kuona vile tunacheza gabola hapo. Ndio akaniambia tunakupromise tutaenda kubonga leo lakini kesho au tutaenda kwa street tutaenda kubonga na mse na wasee wetu. Wale wasee wali na kubonga nao
ndio wakubwa wao ni Samba Mapangala na mwingine marehemu amekufa juzi anaitwa Kasongo wa Kanema. Na waliongea nao na wakakubali niende nifundishwe kazi ya technician ndio nitoke kwa street. So I used to stay in the club. Nafanya kazi ya technician nakaa kwa club mpaka mwisho wa mwezi ndio nipate pesa ndio nikakomboa kageto. Wow, interesting story. Have you ever heard of this person called a destiny maker? A destiny maker ni mwenye for example mimi I'm still a youth bado nasoma, and then on kitu nataka kufanya in life nipatane na mtu mwenye akona connection na hiyo kitu ndio anisaidie nifike hapo. He met with his destiny maker, ndio maana alimtoa kwa street, akampeleka mpaka mali anataka. I'll take you for a short break, then we'll be right back with more things. Welcome guys, kumbuka ni Heart Media TV, show ni sauti ya watoto. Ndani ya studio tunaye Bravo, a person who was from Azaliwe, he was 3 years old, he was a street boy till his teenage life ndio aka change. The story is hot here and the topic is transformation. Yes, I'm going to read some text from you guys from Twitter. Wanasema that to Mr. Bravo, congratulations so much, God is real. And that was from Anto. Thank you, Anto, from Machakos, from Tuning Air. Lewis from Kiambu, anasema God is real and we thank God for everything for your life. Thank you so much. Tuchandelea kusoma everything you're tweeting. Continue watching us. The topic about today is transformation. And yes, tuchandelea. Yes, Mr. Bravo. Yes. Tuluko tumiatia malulukuma niambia mba yu ulitoka from a street boy when you are teenager. Yes, yes. And the story that you gave me, that you have a children home. Now that's what I want. Okay, not really what we do. Yep. After I went to now to start a new life, that now I'm not life of the street, now I'm life of the music. How did you start? How did that started? Okay, those musicians, they took me as their father, as their brother. After they have learned me that I'm from the street, I have no dad, I have no mom, but mom alikuwa mesani disown, sasa anaishi kivyake, anaishi na wase wengine. Sasa wakani understand hivyo juu sina brother, sina nani. Wakaniambia sasa, tutakuwa tunakuwa device. Sasa hao wawili nimekuambia, Kasongo marehemu amekufa last year, na huyo ako America anaitwa Samba Mapangala. Wakawa sasa wananiambia, kabla ukuje kuna Mkongo ambaye alikuwa anatuunganishia vyombo, lakini amekuwa mtu mlevi. So tunataka wewe uwe disciplined ndio uwe ukitusaidia wewe. And that's what happened after 2 months. Wakati nimejua hiyo kazi, nikawa sasa huyo ameambiwa aende kwa bendi nyingine, mimi nibaki kwa Virunga. Inaitwa bendi, ilikuwa inaitwa Virunga. Virunga. Virunga ambayo inamaanisha volcano. Upande ya kule ku Kongo Zaire. Hawa Kongo, sasa mimi nikaanza kufuata mawaidha yao. Yeah. Mpaka nikawa sasa nimejisimamia kukomboa kanyumba, walikuwa wananipatia pesa. Wakaanza pia kunizungusha show za Kenya, nikaanza sasa kuwa socialite. Nikienda kwa show na organize mavyombo, Rangers, alafu mimi nakaa kwa mlango, mimi naangalia pia finance. So from there nikaanza kuona ala, kama mimi nitainuka na niliacha ma friends zangu wengine kwa street. Exactly. Ni nini naweza waofa nitoage mwingine. Lakini ilichukua long. I know. Kabla ifikie hapo. Ilichukua long, nili struggle hata wanamuziki wakarudi tukaachana kwa sababu walipata masafari za kwenda kwao, wengine wakaenda Japan. Juu ya hiyo wale walibaki, tukaendelea, wengine wakafa. Especially wale ambao walinitoa kwa barabara, mmoja aliitwa Lava Machine, alikuwa mchezaji drums, na mwingine alikuwa muimbaji, alikuwa anaitwa Kokozigo Mike, na mwingine muimbaji alikuwa Moreno Batamba. Hao ndio kabisa wamesaga. Hao ndio nilikuwa na wa inspire. Apart from that, wakati nilikuwa kwa street, sasa nikurudisha kidogo, nikiwa mdogo kabla sijakuja kuwa teenage, still nikiwa kwa street,
tulikuwa tunatembelewa mtaani pale Madhe alikuwa anaishi na wana dondi kutoka prison. Mmoja wao anaitwa Pipino, mwingine anaitwa Napunyo Odor. Sasa hao walikuwa wanatutembelea kwa hall. Tunatoka kwa maskans, kwa mabase tuenda kuona hizo sports. Sasa hizo ndio zilinispire zaidi. Na sasa nimeingia kwa mwana kwa na muziki kwa club, night club inaitwa Starlight Club. I'm sorry to tell you, nili happen kuchezea muziki nikiwa DJ pale president wetu wa Kenya ambaye saa hii yuko Uhuru Kenyatta. Alipenda music na alikuwa anatutembelea hapo anakuta music. So it happened, yeah. Na kumbukaga, yes. Alikuwa anatutembelea. So what happened? Yeah, you ulikuwa umeniambia lazima ungekuwa wewe, wale wengine walikuwa kwa street. Tulitokea mambo mingi, mm-hmm. Nikiwa nafikiria hayo, mm-hmm. Na mengi ikawa ni shida juu club ilirudi kafungwa, nikarudi tena sasa ku struggle. Lakini sana na struggle nikiwa nimekomboa ka nyumba kangu, sasa sitaki kurudi kwa street. Nikawa tani boy wa magalori, nika survive sana, mm-hmm. Nikarudi nikawa mwanasiasa pia activist in Kenya, nika join marehemu Matiba na nikakuja nikachaguliwa nikawa national assistant youth leader, wow. Ambaye alikuwa anashirikia mambo ya watoto wa barabarani wale wamemfika miaka 18 na wanaweza vote kwa dasili. So nikawa ni mmoja ambaye alileta hii democracy, mm-hmm. Ya multiparty, mm-hmm. Through that sasa ndio nikajulikana na wasee wengi wakati sana, mm-hmm. Alikuwa kwa street, mm-hmm. na tufanyia makampeni hivyo, yeah. Nikafanyia wasee wengi makampeni, wakiingia wanatusahau, bado tunabaki tu kule kwa street tukihaso. So hiyo ndio ilifanya nifikirie kwa nini nisiachane na politics, nifikirie kuanza programu ya watoto, mm-hmm. That is 2002. Yeah. God is working, God is real, yes. Yeah, nimekukatia mambo mob, yeah, ndio ikafika pale, mm-hmm. Nikaenda tukaungana na wale wengine tulikuwa nao kwa street ambaye sasa sisi ni watu wazima, yeah. Tukaenda tukapata nyumba moja pale Ngara ambayo ilikuwa abandoned. Hiyo nyumba maboys walikuwa nafanya vituko zao wakikunyang'anya saa, siku hiyo kulikuwa kuna mobile, yeah. Wakunyang'anya saa nini wanatorokea kwa hiyo nyumba, mm. Sasa ndio tukaenda tukabonga nao, tukawaambia hata sisi tuliko wenyewe kwanza, sisi ndio ordinary kualiko, yeah. Wakakubali wakasema sasa mngetakaje, tungetaka muache kunyang'anyaga wasee na sisi tuwe tunawashughulikia at least siku moja, yeah. Tunawapatia food. Sasa hiyo siku tuka create ni Saturday. So every Saturday we had an outreach in Ngara. Yeah. Na hapo si wadanganyi nikimtaja hapa anaitwa Kangethe. Na sasa yuko kwa media. Yeah. Hapo ndio tulitoa Kangethe ambaye mnamuitaga Bonoko. Kwa hivyo kama atasikia pale yuko asisahau ati alikuwa kwa Kimbanyo. Sasa yuko kwa media na alikuwa tunamfeed pale. Congratulations, Mr. Barnock. So, outreach iliendelea. Uh-huh. Nyumba ikarudi. So, every Saturday mulikuwa mnaenda mnaenda. Tuna, tulifeed the idea 2 years. Food? Yeah. Food only? Yeah, we go and cook there. You go and cook there? Yeah, we used to changa. We changa, wow. 200 bob. That's so good of you. Yeah, kampuni moja inaitwa Unilever. Yeah. Through SOS. Wakaanza kututembelea. Kaona ala huu mzae. Hapo ndio jina Bravo ilitoka. Wow. And by the way, nisisahau Kangethe. Hapo ndio jina Bravo ilitoka. Nilikuwa nawafundisha scout wakiwa tunagamu zao. Yeah. Nawafundisha siku hiyo tunafanya. Na nawafundisha ball. Na nawafundisha boxing. Na nawafundisha taekwondo. Mnaleta coaches. Sasa Bravo, street family wakaanza kuniita Bravo. Up to date. Wanajua Bravo. Wakimuona, anafikiria vile atawatoa. So, from there, tukaanza kutapaka Mombasa, Kisumu, wow. All over the country. Wow. Bravo anaendelea. Kwa nini? Kwa sababu nirudi Mungu akanisaidia, wale ambao tulianza nao wakapata majobs zao. Mimi nikabaki kivyangu, ndio Pasaris akaniambia atanichukua. So Pasaris ambaye ni women rep wa Nairobi akanichukua niwe mentor wa street boys zaidi ya 250, wow. In Nairobi. Wow. Akawa create jobs za landscaping, kupanda maua kwa barabara, akapata contract. Sasa mimi ndio nilikuwa supervisor wao. Wow. Sasa wow. Akafurahi sana juu nilikuwa nawatoa kwa street na watafutia vitambulisho maboys, lakini yeah. Ndio waache kunyang'anya wase, mm-hmm. So siwezi msahau Pasaris kwa yale alifanya. Nikafanya naye miaka 3, nikarudi Kamsari ndio nikaregister my own now organization, yes. Ndio there nikachukuliwa na Children's Home, yeah. Ambayo inaitwa Wema Center, iko, yes. Mombasa, yes. Wakani mentor
na kabla wanichukue, Children's Department ya Starehe ulikuwa menichukua, wakani trained, I'm a VCO, Volunteer Children's Officer, trained. Congratulations. And I'm a social worker. Wow. Children's Home Network, I'm a center ya girls only. Mimi ndio nikaenda kuanzishia outreach in Thika, hapa Kiambu, ambayo tulikaa zaidi ya miaka tano, tukitunza watoto wa street Thika, na sasa ni watu wazima. Sasa nilipo register NGO, nikafanya sinema ambayo inaitwa Rescuing Emmanuel hapa town. Wazungu wakatoka upande ya Ulaya, wakakuja wakaulizia other organization, na watu wakasema ule Bravo ndio tunaonaga kwa na watoto kwa barabara sana. So Ankan ni moja ili recommend nichukuliwe hiyo movie inaitwa Rescue. Kwa hiyo mkiweza kuicheke hapo mtaiona. Yep. After this Rescuing Emmanuel. Rescue Emmanuel iko kwa YouTube? Yeah, iko kwa YouTube, iko kwa website. Na Rescue Emmanuel. Rescuing. Rescue Emmanuel. Yeah, Rescuing Emmanuel. Rescuing, sorry, yeah, Emmanuel. Yeah, Emmanuel. Yep. Sasa hiyo sinema ndio ilifanya nikajulikana zaidi, na kabla niende kuanza kutunza wengine, ile pia kwa siasa nilikuwa nimejulikana na watu kadha wa kadha. One of them ni former MP wa Limuru, alikuwa amesanijua, yeye ndio nilikimbilia ndio niweze kuregister. Yeye ndio alisponsor hii program. Wow. Up to date. Wow. Akanisponsor mpaka ofisi, akanisponsor finance ya kuregister, na akaniambia sasa nenda katoa wengine kwa barabara. Na nivyo safari ilianza. Nivyo ndio safari ilianza. Sasa niko na outreach. Today hivi tunaongea na wewe, tuna feed more than 200 children every day. More than 200 children every day in outreach ambayo tumeshikana na other organization in Ziwani, Karioko. Wow. While I'm sitting here now today, they are being fed and they are being doing sports. Wow. Congratulations, Mr. Bravo. You're doing great work. While I'm planning now to come in Kiambu County, where I was born, wow, to start the same program to change others. I wish all the best. Thank like you. You're so great. You're Thank so you. Kind of one. Thank you. Topic ni moto moto. I'm going to read more tweets. Yes. Esther from Kajiado. The story is so interesting, like I just take him when I'm early. Thank you, Esther. And God bless Mr. Bravo for doing that work. Lewis from Mombasa. And I say, I wish you all the best. May God be with you. And to more life. Igwe. Safari ilianza wakati. Sasa umeanza kuchukua wengine from the street. So, tuseme, 202. Maximum the children you have when you tayari washa succeed. Na mbaka ukwa nae, maximum ni wangapi? Wale tunaeza kukisabia zaidi ya 100. Lakini wale siweze sababu ni zaidi ya 1,000. Wow. Tangu nianze kuchukua. Kwa nini nimesema hivyo? Nimesema hivyo sababu sikuwa najua. Nimejua sasa wakati nimegrow, nimempenda Mungu. Yeah. Mungu akanionyesha nilikuwa na kipawa tangu nikiwa miaka 9. Na hapo ndio wa kwanza ambaye nilitoa kwa street, mimi nikabaki kwa street. Saa hizi ni magistrate. Hivi tunaongea na Nakuru. Connect tonight. And connect naye juu kwa job. Na amesani promise ya kiritaya atakuja kunisupport bado. Wow. So nikiwa na shida yote ya legal matter. Yes. Yeye ndio mimi upigia. Yes. Ananiambia kuhusu mambo yote. Wow. Anaitwa Senior Magistrate Teresia Matheka. Tulibro naye. Kaambia mzee, haufai kuwa kwa street kwanza toka. So huyu alikuwa mmoja. So ni wengi, siwezi wahesabu, lakini zaidi ya 100 wale ninaweza kukuambia, including sasa wewe unaniambia mseo wangu Bonoko Kanyeve pale yuko ni best yangu sana. Nina wengine sasa wamekuwa lawyers, wengine sasa wanaandika vitabu, na wengine sasa wanataka kusimama viti. I have had one 2022. Yeah. Anaitwa Angel. Mm-hmm. Anataka kusimama, in fact ningetaka kuja next week, anataka kukua MCA. Nina mwingine anaitwa Joshua. Nina wengi ambao watakuja na wengine hata siwajui, by the way. Music yetu wazi. Bravo, ni aje mlifanya nikapata ID. Jusi usupport wapate ma ID. Ndio mtu ajisimamie. So hiyo ni program tunakuwa nayo. Tangu ya miaka na nime train wengine. Yes. Kutoa wengine. So what are the, lazima kuwe na challenges. What are the challenges you faced? Wakati ulikuwa unawatoa, ushawatoa, umewaleta, sasa unawaleta. What are the challenges you thank faced you, through thank that? You, thank you. Nikuwa taka kuwansema challenges ni mingi. Sana. Kwa sababu watu fikiria kusaidia ni lazima uwe na pesa. Yes.
is no. Si lazima uwe na pesa, ni lazima uwe na roho. Yeah. Ya kutaka kusaidia. Ni lazima uwe na roho ya kutaka kutoa huyu mtu hapa ili aweze kuvuka barabara sababu haoni. Sure. Si pesa, hapo hata kuna pesa imetumika. Yeah. Sasa hiyo ndio nimekuwa nayo challenges. Wengi wamekuwa kifikiria mimi niko funded zaidi. Yeah. Sasa kila siku mtu wote ni simu nyingi zile umepokea 90% uwaga za mtu ambaye anataka kusaidizi. 10% ndio pengine mtu anataka kurudisha shukrani nilimsaidia. Wow. Those are part of the challenge in life. Mm-hmm. But when you have God, you have to face those challenges. Na watu wanakuelewa na wanaona kabisa. Sababu, tunataka tushirikiane. Na wengi wamekuwa kifanya hii kiwa kama biashara. Kufungua children's home imekuwa ni kama business. Sababu uliona mwingine akipewa msaada. No. And that's why nataka tu kutaja tu two children's home or three ambazo nimeziona ziko genuine Kenya ama kwa kati ziko mob ambaye najua, lakini kuna moja iko inaitwa Wema Center, sitasahau juu nilifanyia kazi ya girls iko Bamburi Mombasa. Kuna nyingine inaitwa Saint Martin Catholic Church iko Nyahururu, na kuna nyingine iko inaitwa Pan Pieri iko Kisumu, na nyingine inaitwa Scan Street Children Network Nakuru, ambaye ni mashirika yalishirikiana ikaanzisha huko Nakuru. Ziko nyingi mzuri sana kama Huruma Children's Home, kule tulipeleka huyo mtoto ambayo mtawatch kwa Rescue Emmanuel. Lakini nyingi zao zimekuwa zikitu spoil. Mimi sikupitia Children's Home, Mungu alinisaidia, mimi nilikuwa tu rehabilitated through social. But tuchunge sana kutumia watoto wa barabarani. Hiyo ndio challenge nimepata wakati naenda kutoa watoto wa barabarani. Hata wengine wananiambia, andika proposal upewe mamilioni, unafaa kuwa unatembea na gari kubwa. But mine is calling. Yangu ni wewe, nikikutoa when then. Ufaidike, mimi Mungu ananisaidia nikatoa mwingine without anything. Na ndio nimeanza kuona hizo challenges. Na hizo challenges zimenisumbua mpaka tumekuja mwaka uliopita na mashirika ya kanisikia na yakakubali ushirikiane, ndio tukaandikisha tukaanza kitu inaitwa Third Exodus Initiative. Na hiyo initiative ndio sasa tumekuwa welcome na Single Mothers Association pale Ziwani, na tumeshirikiana na sitasahau kutaja mtu mmoja kwa Canada, hata kama hajaenda anakaa Canada, anaitwa Origi. Origi pia alisupport hii program sana, mchezaji wa mpira. Mm-hmm. Na sasa hii tunaongea na nyinyi, ndio nikasema isiwe siku ya mwisho kuja hapa, bado tutarudi kuambia sababu tuko na tournament. Yeah. Origi amesema ata sponsor vijana watoke through sports ball. Wow. Kwa mpira. While I'm coach for cycling, na yeye amesema atatusaidia mambo ya mpira. That's so good of him. Yeah. Yeah, no, the ule number one kwa goalkeeper. Yes. So, hizo challenges za na last year ndio zilifanya nikaanza sasa big outreach kufeed kama moja ya lapo, ndio tuone tutatoaje. Na Mungu ametupatia achievement juu tumetoa zaidi ya watoto 20. Yeah. Kupitia hiyo wamekubali kurudi manyumbani. So we also do integration, not only to take them to children's home. We take them also back. Yes. Sababu wengine ilikuwa tu minor thing ambayo tunaweza solve na asome akiwa nyumbani. So we also do integration. Yeah. Congratulations to the bravo. Thank you. Like sincerely kabla kwa congratulations, you've done a lot of work. Thank you. That sikuwa na imagine that a past mtu anaweza fanya kitu kama hiyo. So there are these challenges you're facing when you're handling these children. Unataka uweze jua na nani anaangalia, unataka usaidiwe aje, ama unataka usaidizi gani? Asante sana. Karibu. Serikali ndio kwanza nataka. Look at this camera. Serikali ndio nataka kwanza inipatie support. Ingawa nina NGO, sitaki finance. Sitaki finance kutoka kwa serikali, nataka moral support. Viwanja ambayo vijana hawa wanaweza enda kuchezea mpira, social halls ambayo tunaweza fanyia indoor games, taekwondo, karate na boxing na other games. Hizo ndio tulikuwa tunataka tu kuomba serikali iweze kutusaidia. Viwanja zimeharibika sana. Again,
Sorry, challenge ingine nataka government tusaidie, tunakuwa trumad sana. Sisi hawa vijana kwa barabara wana talent, lakini wakiingia kwa uwanjo, anytime wale ambayo kwa formo wakitaka wanawatoa. Na pengine tuko na team. So tungetaka hiyo pia, tupate hiyo security. Serikali tupatie security hata kama tunalala kwa barabara, itupatie security juu pia watoto tunanyang'anywa huko kwa street na wale watu wanauzaga watoto. Wasichana wetu wakizaa wananyang'anywa. Hiyo ndio kitu kwanza. Ya pili, saa hizi tuko na tournament tumepanga hii mwezi ambayo itaenda mpaka mwezi wa 8 na tunataka kufanya preliminaries mwezi wa 4 tarehe 12 ambaye tunakuwa na consortium Nairobi na sasa tunataka kuhusisha Kenya mzima. Mm-hmm. 47 counties. Wow. Hiyo consortium tuweze kucheza michezo ambaye ni hiyo tournament. Na tournament yetu ni ya Olympic, kwa hivyo kijana wote pale alipo na ndio amejua amepitia maisha ya street akuje tusaidiane tutoe wengine through sports zote ambazo ziko. Mm-hmm. Niko na marafiki ambao wanataka kunisaidia hayo, mmoja wao ni Mont, former GSU na former boxer Kenya. Na mwingine ni coaches ambaye tunaishi na yeye anaitwa Mbugwa. Na mwingine ambaye tumeapproach anaitwa Ad Douglas wa Kihuri wa marathon ambaye anaongoza ile Beyond Zero, pia alisema atakuja kutusupport na amekuwa kutusupport sana. Kwa hivyo hiyo ndio ningetaka sana mkaribie na volunteers wa pale wapote huko. To contact tu tukuonyesha vile utafanya. Juu tuna link kutoka kila sehemu. Achievement? Yeah. Tuko na achievement. Kuna wengine pia tumetoka kwa street sasa ni lawyers. Yeah. Kuna wengine sasa wanaandika vitabu na kuna wengine sasa wanataka pia kuwa leaders katika hii Kenya yetu. Wow. Mwaka ujao. Hizo ndio achievement. Sasa tunakuwa na contact. Tunajitaga Street and Slums Integration Project. Mm-hmm. Na ofisi tunatarajia tutapata tasa branch hapa Ruiru, tunakuwa wow. Ngong Road. Wow. Sasa tungetaka tupate ofisi huku ndio tuweza kusaidia pia watu wa Kiambu. Ukitaka kutusupport pia, unaweza nipigia simu 0722-506-947. Hiyo pia unaweza tumia kutuma chochote cha kufeed hawa watoto. Any social media? Tuko Facebook, tuko YouTube. Ukienda tu hiyo Street and Slums Integration Project full name kwa YouTube utatupata. Hatujafanikiwa kuweza kumaintain website, this time ndio inatengenezwa na beneficiaries. Okay. Wamekubali kusupport hiyo, lakini tuko na paybill ambaye pia unaweza rusha chochote cha kusaidia watoto. Mm-hmm. Waweze kuingia kwa mchezo ama tununue ball. Paybill ni 947500. Account unaweza andika SSSIP. Na pia tumejaribu, hata kama nilikuwa chokora, sasa mimi ni CEO wa hiyo organization. Tuko na bank account ni 111-28-20-647. 111-28-20-647. Kenya Commercial Bank. Thank you Mr. Bravo. Uwezi jua na nani watch, maybe kuna wale wazazi wanachilia watoto waende kwa street na kuna wao street children maybe kwa hoteli mahali wanaangalia TV, maybe wanatuangalia. Please advise them, tell them something. Tafadhali pahali popote ulipo unaangalia, ningetaka uwe na huruma ya watoto wa barabarani. Na leo nataka kuongeza, si watoto wa barabarani, mtoto wote hata ako hapo mtaa kwako. Ukiona mtoto siku mbili tatu waendi shule, uwe concerned. Huyo mtoto ambaye umekosa siku tatu waendi shule hapo mtaani kwako, iwe ghetto, iwe Dandora, iwe wapi, iwe Makongeni, huyo mtoto kesho ndio utakuta akiwa kwa street. Kwa hivyo uwe concerned, tujulishe authority. Children department iko open, as I told you, ama service hiyo. Ningetaka tu mzazi pale popote alipo, ukiona mtoto akikuomba kitu, tafadhali usimnyime. Ambaye anazunguka barabarani, usimnyime, useme ananunua gamu. Hapana, mpe. Na alafu usimpe tu, fuatilia. Tafadhali, fuatilia huyo mtoto. Alafu judicial authority. Tusaidiane, tuko tayari kumtoa kwa barabara. Thank you Mr. Bravo for coming to our studios. Thank you for the hot topic. Umenifunza mengi. Nakao umpio umefunzwa mawili matatu. We thank God for that. And yes, you are welcome once again in our studios, and we'll be visiting those children's home. Yeah, you'll get us connected to them.
Thank you for watching us. Kumbuka ni Heart Media TV, show ni sauti ya watoto. Topic ilikuwa moto moto, the transformation from being a street boy to now a CEO. Meaning God's work, God is real. And for all the tweets, for all those who will tune in, thank you so much for watching us. Next time, same place. Or don't forget to follow us on all our social media handles at Heart Media TV and mine at Santalal. Next time, same place, different things, hot topics. Yes, and I'm your host, Florence Santalal. Bye.